Assalamu alaikum, karibu na Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya mkate ya slesi ama mkate ya sandwich, vyovyote unavyoijua. Ni recipe rahisi sana na I hope mtapenda hii recipe. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, please usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video na share na wenzako ili uweze kufaidika. Pia kama bado hujanifollow Instagram, ni follow, najiita Mapishi Rahisi. Kwenye bakuli weka maziwa kikombe kimoja. Ongeza yai moja, vijiko viwili vikubwa sukari na vijiko viwili na robo vidogo hamira. Changanya vizuri. Baada ya kuchanganya, ongeza unga wa ngano vikombe vitatu na robo na chumvi kijiko kimoja kidogo. Changanya vizuri na ukande dakika 2. Baada ya kukanda dakika 2, funika na uache dakika 20. Italainika na itakusaidia iwe rahisi wakati wa kukanda. Baada ya dakika 20, fungua. Alafu weka siagi robo kikombe. Kanda unga wako mpaka uwe laini. Baada ya kumaliza kukanda unga wako, unatakikana uwe laini kama unavyoona kwenye video. Utachukua kama dakika 5 hadi 7. Chukua mafuta kijiko kimoja kidogo na uweke kwenye bakuli. Alafu wekelea unga wako uliokanda na ufinike kwa kutumia plastic wrap ama kifiniko ama sahani, kitu yote ambayo yatoshea bakuli yako. Wacha paka ifure, paka iwe mara 2 yake. Itachukua kama saa 1. Alafu ikishafura, toa hewa na uweke kwenye mahali ambao unafanyia kazi. Sukuma unga wako na usukume ukitengeneza shape ya rectangle kama unavyoona kwenye video. Unga wako uwe same size na baking tin yako. Nitatumia hii baking tin kama mnavyoona ambayo ni 8 inch. Baada ya kusukuma ninakunja, alafu nina press na vidole vyangu kama mnavyoona, na ninakunja tena hivyo mpaka nimalize. Alafu ninaika kwenye baking tin. Baking tin yangu nimeipaka mafuta, nikaweka baking paper chini na kwenye sides nimeweka unga. Alafu baada ya kuweka unga wangu na press ili ifit hapo ndani
alafu ninafunika na nitawacha mpaka ifure kama saa moja. Ikishafura kama hivi unavyoona kwenye video, ninapaka maziwa kwa juu, sio lazima. Napaka tu ili nipate rangi nzuri kwa juu. Baada ya kupaka maziwa, naweka kwenye oven ambayo nilipreheat kama dakika 10, ambayo ni 180 degrees, dakika 20 hadi 25. Na mkate yako ukishamaliza kuoka itatoka kama hivi unavyoona kwenye video. Napaka siagi kwa juu kidogo tu, alafu nitafunika dakika 5. Na kama mnavyoona mkate wangu ni laini sana. Nitapitisha kisu kwenye sides ya baking tin. Na kisha nitaweka kwenye waya ili ipoe. Wacha mkate yako ipoe kabisa kabla ya kuikata. Ni lazima mkate wa slesi upoe kabisa kabla ya kuikata. Na sasa ninakata kwa kutumia kitu ambayo iko na meno ama kisu ambayo inatumiwa kukata mkate. Na kama mnavyoona mkate ni laini sana, ni soft, na unaweza kula na blue band, siagi, jam, chocolate spread, kitu yoyote ambayo mwenye unapenda. I hope mmependa hii recipe na utajaribu kutengeneza. Kama umependa, please usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili upate kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Pia kama bado hujanifollow Instagram, please nenda ukanifollow. Ninajiita Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.